Bwana, karibu tena True Media. Kama ndo mara kwa kwanza kabisa kufungua True Media katika YouTube, basi na kukumbusha kusubscribe channel yetu, kisha unabonyeza alama kengele ili uwe kwanza kabisa kupata update zetu. Hakikisha una subscribe chini ya video hii ambao kuna maneno mekundu pale unabonyeza, alafu unafuatia alama ya kengele ili tuwe pamoja kila tunaporusha update zetu hapa YouTube. Bwana, leo tunakuletea kabisa habari muhimu kuhusu kampuni mpya ya bwana Diamond Platinum. Ya mwanamuziki tajika kutoka Tanzania, Diamond Platinum aka Simba, Ijumaa hii amezindua kampuni ya kamari ya Wasafi Beti katika hatua ambayo inalenga kuleta mseto wa mapato ya msanii huyo kando na muziki wake. Mapato kutoka kwa matangazo ya bidhaa za kampuni mbalimbali na uwekezaji kwenye vyombo vya habari vya Wasafi Radio na Wasafi Television. Diamond Platinum amekuwa mwanamuziki ambaye ni mpambanaji sana, kama tunavyojua ni mpambanaji mzuri sana, ni mwanamuziki ambaye anapambana kutafuta kipato sehemu mbalimbali. Bwana, usikose update itakayofuatia kuhusu habari za hapa True Media. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe hapo chini ya video, kufuatiwa na kengele ambayo ni alama ya kengele, unabonyeza pale, kisha tunaporusha tu update zetu unakuwa kwanza kabisa kupata update zetu.